Nataka niwape moyo wahudumu wetu kuwa serikali imeridhia kutekeleza mpango huu kwa kuzingatia kazi nzuri mnayoifanya na faida ya huduma mnazozitoa katika kuimarisha afya za wananchi wetu. Nimeshamwambia waziri wa afya, tukitaka kuajiri katika sekta ya afya hatuna haja ya kutangaza, tuchukue hawa. Kwa sababu kwanza wameshapata mafunzo, pili wameshajitolea kwa muda mrefu, kuna haja gani ya kutangaza baada ya hapo? Sasa napenda niwaambie leo katika hadhara hii kwamba kuanzia sasa serikali inakutambueni rasmi. Imekupokeeni kwa mikono miwili na itakuendelezeni katika fani hii mpya ya community health workers, yaani wafanyakazi wa afya ya jamii. Mmeeleza katika risala yenu kwamba simu zenu zimechakaa. Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru Tigo Zantel kwa kujitolea simu mpya 3,000. Lakini vile vile mmesema katika risala kwamba malipo wakati wa mafunzo yanachelewa. Sasa hili ni tatizo la kiutendaji, maana fedha zipo. Nitoe hapa agizo kwa wizara kwamba waondokane na tatizo la kuchelewesha malipo wakati wa mafunzo, yatolewe kwa wakati. Na kama mlivyoomba kwamba badala ya kuwa CHV sasa iwe CHW, na kama nilivyosema, sasa serikali inakutambueni rasmi kama ni wafanyakazi wa huduma ya afya ya jamii. Leo nataka nitoe siri hapa. Mambo mengine huwa hatuyasemi sana hadharani, lakini nataka nikwambieni kwamba viongozi hawa wawili, waziri wa afya na naibu waziri wa afya, wanachapa kazi sana. Wananisaidia sana. Mimi nikiwa kama daktari, mimi mwenyewe niliwaambia kama kuna sekta ambayo sikusudii kufeli ni sekta ya afya. Na kwa kweli wamenisaidia na mafanikio yanaonekana, na tuendako yatakuwa bora zaidi.